16 mpaka 22 mwezi huu wa 5. Mwaka jana tutakumbuka kuwa kazi hii ilishafanyika kwa mkoa wetu wa Dodoma. Lakini kwa kuwa yawezekana wachache wetu walikuwa hawajatimiza miaka ile inayotakiwa kupiga kura, kwa labda hawakujiandikisha. Yawezekana wachache wetu ulikuwa na uzuru wakati ule, haukupata nafasi, umesafiri labda, sijui unaumwa, jambo lingine lolote, hukuweza kutumia nafasi ile. Kwa hiyo nafasi ile imerudishwa tena kwa awamu ya mwisho ya kuboresha daftari la kupiga kura na kujiandikisha kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kujiandikisha, hasa vijana, kwa sababu unakuta ndio wamefikisha sasa umri. Lakini wale wa kuboresha, yale mambo ya kuboresha kama tunayakumbuka, ni jina lako kama lina makosa unaenda pale kwenye kituo kuangalia direkebisho, labda unaenda na NIDA yako anaangalia sema hii ndio jina sahihi. Lakini pili, huenda umehama kituo. Sababu hata mimi imebidi nibadilishe, kwa sababu awamu iliyopita nilipigia kura nikiwa Same, mkuu wa wilaya ya Same. Sasa hivi niko Dodoma, inabidi nikaboreshe daftari. Kwa nimeenda, jamani, mimi sasa hivi nahamisha kituo, nahamia kupigia Dodoma. Na kazi zetu hata ujuagi kesho utakuwa wapi, lakini unapokuwa wakati huo ndio unajiandikishia. Kwa hiyo ni kuboresha daftari. Lakini jingine ni kutoa taarifa. Kwa mfano, unakuta kuna mtu hana sifa, kumbe kuna mtu sio Mtanzania, unajua pale amejiandikisha. Kama Mtanzania ambaye tunalinda amani na utulivu wa nchi yetu, ni lazima kwenda kusema hapa, huyu jamani sio Mtanzania, na uhakika hatakiwi kuwemo humu. Lakini bahati mbaya la mtangulia mbele za haki, naenda kusema huyu alishafariki, anatakiwa atoke kwenye hili daftari, na mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo ndio kuboresha daftari la mpiga kura. Kwa wale vijana wanaojiandikisha, yeye anaenda tu na taarifa zake ili anaanza kuongezewa kwenye orodha ya wapiga kura. Kwa kazi hiyo naomba tuifanye. Tumepewa nafasi hii ya mwisho, na hii haitaenda hadi kwenye vituo vyote vivyo kuwekwa wakati ule vya ngazi ya chini. Hii itafanyika sasa kwenye ngazi za kata, wale wanaotaka kuboresha, kwa sababu tunaamini si watu wengi sana kama wakati ule wa zoezi la kujiandikisha. Pili, ni nyakati hizi za chaguzi, watu wana haki ya kugombea. Kila mtu anayo haki ya kugombea. Wananchi wetu wanauoga, lakini tunasema tuendelee kuatia moyo. Kama mtu anafikiri ana sifa, anajiamini na sifa za kutosha, lakini na matamanio na uwezo nafikiri wa kuongoza wenzangu, naye ana haki ya kugombea. Nafasi ziko za madiwani, nafasi ziko za wabunge, nafasi iko hadi ya juu, lakini tukikaa kasi si wengine tunasema huyu kaonja kidogo, tumwachie amalizie hii mitano jamani. Maana hii alipata kwa neema ya Mungu tu, ilitokea lililotokea, sasa tumpe mitano ya kwake. Lakini bado hiyo ni haki ya Watanzania.